Leo tutajifunza kuhusu mbinu ya kukunja katika teknolojia ya mafundo na kuchovya, yani tie-dye. Mbinu hii inatumia rangi kutengeneza maumbo yenye rangi maridadi kwa kukunja kitambaa ili kuzuia rangi isisambae. Tutaanza kwa kufanya maandalizi. Tuandae malighafi na vifaa. Ninahitaji kitambaa cheupe cha pamba, meza, kamba au raba bendi, chombo chenye rangi ya nguo, korogeo la mbao, maji na pasi. Nitahitaji vifaa kinga: barakoa, kofia ngumu, miwani, glovu, mabuti na ovaroli. Katika mbinu ya kukunja, nitakueleza kuhusu aina mbili za mikunjo: mkunjo wa feni na mkunjo wa kata. Kama jina linavyojielezea, mkunjo wa feni ni sawa na kutengeneza feni kwa kutumia karatasi. Kwanza, tunatandika kitambaa kwenye eneo linalonyooka. Unaanza kukunja kwa kushika upande mfupi wa kitambaa na kutengeneza mkunjo wa takriban inchi 1 hadi 2. Baada ya kutengeneza mkunjo wa kwanza kwa juu, utatengeneza mkunjo mwingine kwa chini, kisha juu tena, halafu chini, kama feni, mpaka utakapofika mwisho wa kitambaa. Baada ya kukunja kitambaa chote, shika kitambaa kwa mkono mmoja na funga bunda hilo la kitambaa kwa kutumia kamba. Idadi ya mistari na unene kati ya mstari mmoja hadi mwingine itategemea na idadi ya kamba na umbali kutoka kamba moja hadi nyingine. Hii hutengeneza mistari kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kitambaa. Tofauti na mkunjo wa feni, mkunjo wa kata hutengenezwa kwa kukusanya kitambaa katika umbo la kata. Baada ya kutandika kitambaa, shika sehemu ndogo katikati ya kitambaa kwa kutumia kidole gumba na vidole viwili. Hii ndio sehemu ya katikati. Hivyo, hakikisha ni ndogo iwezekanavyo. Zungusha kitambaa katika uelekeo mmoja utakaochagua. Hakikisha unakaza na kukandamiza kitambaa kadri uwezavyo. Endelea kukandamiza kitambaa kila baada ya kuzungusha mara moja mpaka kitambaa chote kikusanyike katika mfano wa kata. Huku ukishikilia kitambaa kwa mkono mmoja, tumia mkono mwingine kuvuta na kukaza ncha za kitambaa zilizobakia. Baada ya kukunja na kukaza kata, endelea kushikilia kitambaa kwa mkono mmoja na tumia mkono mwingine kufunga kamba ili umbo la kata lisivurugike. Kamba zipishane katikati ya mduara kuanzia upande mmoja hadi mwingine ili kuzuia kitambaa kisivurugike. Kisha, loweka kitambaa kilichokunjwa na kufungwa katika chombo chenye rangi ya nguo kwa muda wa dakika 20 na koroga kwa kutumia korogeo la mbao. Kisha ondoa kitambaa, suuza kwa maji, fungua kamba na anika kitambaa. Wakati kinakauka, angalia rangi maridadi na maumbo yaliyotengenezwa kwenye kitambaa. Baada ya kukauka, piga pasi na kitambaa kitakuwa tayari. Sasa umejifunza jinsi ya kutengeneza mafundo na kuchovya, yani tie-dye, kwa kutumia aina mbili za mbinu ya kukunja: mkunjo wa feni na mkunjo wa kata. Mkunjo wa kata hutengeneza maumbo yenye mzunguko unaoanzia katikati ya kitambaa. Shika katikati ya kitambaa na zungusha mpaka kitambaa kijikusanye katika bunda moja. Kisha tumia kamba kufunga mzunguko huo. Weka kitambaa kilichokunjwa na kufungwa kamba katika chombo chenye rangi ya nguo. Loweka kwenye ndoo kwa dakika 20 na endelea kukoroga. Kisha suuza, fungua kamba, anika na piga pasi, na kitambaa kitakuwa tayari. Mkunjo wa feni hutengeneza mistari kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kitambaa. Kunja pande fupi, upande mmoja kuelekea juu na upande mwingine kuelekea chini, na endelea mpaka umalize kitambaa chote. Kisha
Funga bunda kwa vipande vya kamba kwa kufuatisha mikunjo ya kitambaa. Weka kitambaa kilichokunjwa na kufungwa kamba katika chombo chenye rangi ya nguo. Loweka kwenye ndoo kwa dakika 20 na endelea kukoroga. Kisha suuza, fungua kamba, anika na piga pasi, na kitambaa kitakuwa tayari.